Habla. Maiki yangu imeshikwa na mawaya sema. Hebu niambie hawa watu waliyota hapa wanaitwa ndege gani? Kama wa brown, wa brown sana. Vida vidogo vidogo hivi kama vikuelea. Hawa wanaekaa hapo picnic yao. Hapana, ni vidogo, ni vidogo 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 sana. Tunasema hawa wa Rupol. Rupol ni wadogo zaidi ya wewe. Haya jamaa kamili hivi watu wanaona gani?